took Ujua, yes, along the way. Okay, honestly, tulifikiria, because we've really, for the past 2 years, we've really worked on his character. We've told him to be to stop being tribal. We've told him to be national. Yes. We've told him to engage people nationally, to meet every tribe, to talk about Kenya. So ndio ifiki mahali tumefikia, huu mzee tumejaribu. Sisi mchezo. Ni vile asikii. Yeye ukiria kwamba Kenya ni ya tribe moja tu, na sisi tribe ni ya village moja mahali yeye anatoka. Hata asaidii watu wa kwao. Brother Simeon ndio nitangulia kuambia hapa yuko ofisi yake ni familia peke yake. Ndiko kwa ofisi yake. One thing, Mr. Osoro. Another thing, mna complain at the same akona hoteli mingi sana. Amejaribu kuzifua. Hapana, you should be asking me kwa nini tuna complain. Wacha nikueleze sasa. No, wacha nikueleze, wacha nikusaidie. Yes. Kuna kuangana confidential, kuna kitu inaitwa confidential vote kwa office of the presidency. Ile pesa yenyewe, yes, president ama deputy wanatumia kuzunguka. Inapoka budgeted. Yes, Rigiji aliwekewa anakuanga na budget yake ya ku manage tu kuzunguka country, aenda akiongelesha watu all over the world, I mean all over the country. Pesa yake ni 700 yes, a year. Local na foreign. Yes, yes, both. He can actually use it for foreign and local. Na ndio ya kulipa wafanyikazi? Yes. Ndio ya ku sort movement yake akizunguka national kuuza maneno yake ya maneno ya serikali, ndio ya kufanya every project ya serikali, yani ni budget ya presidency. So Rigijie mwenyewe akona 700 million. So for the past 2 years ya 7 pesa yenye alipata ya 700 million alienda aka withdraw in cash. Hiyo 700 million pesa yote. What the guy did, alienda central bank aka insist apewe hiyo do. Akaenda akanunua the Ark Hotel. Akaenda akanunua Outspan Hotel. Akaenda akanunua Greenhills Hotel. Na zote ziko Mount Kenya. Kwanza Greenhills na Outspan ziko Nyeri. You can imagine. So, yaani mshiriwa sources na hizo do zina make kazi yake ni gani? Ni ya kulipa timu yake ya security, kulipa media, kwenda Western, kwenda Kisii, kwenda wapi for the whole year. So what he did, he went and withdrew this money na akaenda kanunua those 3 hotels. So number 1, hasaidi serikali kuuza project za serikali. Number 2, inamaanisha kwamba Ashara had broke from the confidential vote. So hana do, hana heza kuja Turukana, to hana heza enda kwa kina Mohano this time, hana do, kuhizo do zisha isha. You know? So, you know, there are so many things that you try to do. Hana do, so he can only hop around Kiambu County, ama ende nye, because hapo uitaji do, ama Nairobi, juu hauitaji do, hana do, hiyo confidential vote anafaa kulipa ndege yenye inaweza mtoa Nairobi hadi no distance. Alipe ndege, na unajua akilipa ndege lazima alipe security team yake ipate per diem. So already ashakula per diem ya maskini, ile allowances maskini wanafaa, wala staff wake wanafaa kulipwa akitembea, PA, bodyguards na team yake yote. Hizo ndio zao zake, lakini alizichukua live for 3 years. The first year alichukua cash, the second year alichukua cash, akanunua hoteli tatu. Aya, brother yake alidae alikuwa governor Nyeri, badala aguide watu wake vile watafanya succession ya property zake. Hiyo do aliitumia kununua hoteli moja ya Lavington, ile restaurant moja ya aka disinherit watoto wa brother yake. Morality. Tuongee tu story ya morality. Like this is your brother.
brother. Watu yuwake wamebaki mayashiti. Mheshimiwa. You want. Mheshimiwa sir.